Zari hivi karibuni amezidi kuweka wazi mambo yake yote kuhusu uhusiano wake na Diamond Platnumz, ambapo ukweli huo wa Zari unahusisha usaliti na maumivu aliyoyapata kwa Diamond, ikiwemo na kuzaa na wanawake wengine bila kujali hisia zake alizokuwa anakutana nazo baada ya mambo hayo kutokea. Maneno hayo ya Zari yamenukuliwa katika episode ya mwisho katika interview aliyoifanya na Millard Ayo Weekend, huku Zari akinukuliwa kusema kwamba pamoja na mambo yote nasibu aliyomtendea yeye na wanaye, hayajali tena na ameamua kuendelea na maisha yake bila kuwaza tena. Na nukuu maneno ya Zari akisema kwamba kuna kitu kinaitwa msamaha, na mimi nimejifunza kusamehe, hivyo nimemsamehe nasibu na makosa yake yote kwa sababu hivi sasa nipo katika eneo sahihi. Zari pia aliongelea kuhusu watoto kumchukia baba yao kutokana na yale ambayo aliweza kujitokeza na yanayozidi kujitokeza, kwa kusema kwamba watoto bado ni wadogo sasa, ila kwa baadaye sihitaji kumuona Tifa akiwa na kinyongo na baba yake. Kiukweli nilihitaji ndoa ya kudumu na Diamond, na yeye bila shaka anafahamu hilo. Nilikuwa mwaminifu kwake na sikuwahi kumsaliti hata siku moja eti kwenda na mwanaume mwingine. Never. Mwisho wa kunukuu maneno ya Zari the Boss Lady wakati akihojiwa na Millard Ayo, ambapo aliweza kueleza jinsi gani alivyokutana na changamoto yote kama nilivyoweza kuambia hapo mwanzo, na hayo ni maneno ambayo aliweza kuyaeleza akiwa na hisia ilionyesha uchungu zaidi kutokana na kuumizwa zaidi na Diamond Platnumz. Lakini kumbuka kwamba Zari the Boss Lady hivi sasa yupo katika mahusiano yake mengine, kama alivyoweza kusema kwamba kwa hivi sasa yupo katika eneo sahihi na hana tena kinyongo na Diamond Platnumz. Na huu ni usemi ambao umeweza kuonyesha kabisa kwamba Zari tayari ameshamsamehe Diamond Platnumz, na amethibitisha hili kwa sababu watu wengi walikuwa wajui kama Zari tayari ameshamsamehe Diamond Platnumz, lakini kwa hivi sasa ina maana ameshamsamehe, na huenda kama ikiweza ikaeleweka, Diamond na Zari wanaweza kurudiana kwa sababu tayari ni wazazi. Japokuwa Diamond hivi sasa yupo katika mshamsha ya kuwafanya watu watabiri kwamba pengine anaweza kufunga ndoa na mwanadada kutoka nchini Kenya, anaenda kwa jina la Tanashi Donna Okechi, ambaye hivi sasa ni mama kijacho, na ujauzito huo pia ni wa Diamond Platnumz, na ndio unaosubiriwa na watu wengi zaidi kuona mtoto huyu akiweza kutokea. Pengine labda inaweza kawa ni kiunganishi kikubwa kati ya Tanasha pamoja na Diamond Platnumz. Ila kwa upande wa Zari inaonyesha kabisa bado maumivu anayo makubwa, na kidonda chake ni kikubwa zaidi hata tulivyoweza kuona katika sherehe ya Miss Uganda 2019. Katika wiki iliyopita aliweza kutibuliwa pia na MC wa shindano lile ambaye anaenda kwa jina la Anita Fabiola, baada ya kuonekana kama anaongea maneno fulani hivi ambayo alimgusa Zari, na Zari na akawa mipanic na kuvuruga shughuli ile mpaka imepelekea Zari the Boss Lady kutolewa katika kiti cha ujaji, na maana kwa mwaka mwingine Zari the Boss Lady hatohusishwa tena katika ujaji huo kama ilivyokuwa imezoeleka. Kwa ni jambo ambalo mpaka hivi sasa bado na trend, na Zari ameamua kuweka wazi kuhusiana na msamaha aliyoweza kutoa kwa moyo mweupe kabisa juu ya Diamond Platnumz na yale aliyoweza kumtendea. Ina maana hana kinyongo naye tena, na ameahidi na watoto pia atawafanya waweze kumpenda baba yao, wasijali yote ambayo aliweza kutokea huko nyuma, kwa sababu wao ni wadogo na watoto siku zote hawapaswi kufuata mambo ambayo yanatokea baina ya wazazi wao wote wawili. Endelea kubaki na Dbash TV, lakini pia we mwenyewe pia unaweza kutoa maoni yako kuhusiana na swala hili hapa. Je, unalionaje kwa upande wako? Lakini pia unaweza kucheki na kwenye ukurasa wangu wa Instagram ambapo napatikana kama Dbash Hussein, DBASHHUDABASAIN. Next time I'll be back. Chill up.